Na hizo ndizo Mungu anaona. Saa zingine tunauliza kwa nini tuna miss blessings za Mungu. Unakuta ya kwamba religious people, they are very poor in the matters of worship. Unakuta kama kuna sherehe ya kwenyu, wacha tukumbuke Christmas. Wakati mulikuwa mnagojea wageni wakuje kwenyu, uliamuka 5. Dio utayarishe masufuria. Na mulikuwa tu mnatayarisha sherehe. Ama kuna sherehe watu wameshawaiamka wamechelewa, wageni wakuje. Tunaogopa sana kuhaibika kwa watu, lakini hatuhaibiki Mungu. Na ndio maana nimesema, have you forsaken God?